Kwa majina naitwa Halima Joy Mbita, ni mtoto wa Mbita Hashim Mbita, mjukuu wa Marehemu Brigadier Jenerali Hashim Mbita, na leo nimepata bahati ya kuja Africa Liberation Heritage Center kupokea au kukabidhiwa sisi kama familia ya Marehemu Brigadier Jenerali Hashim Mbita juzuu za project ya Mbita Hashim Mbita kutoa SADC. Nimefurahi sana kwamba kama cultural ama heritage center ya Tanzania hapa Dar es Salaam inachukua nafasi kuwatambua familia na kuwa pamoja na familia ya marehemu kama mtu ambaye alipigania uhuru wa Tanzania. Ndani ya heritage hii nimeweza kutembelea sehemu mbalimbali, nimeona picha, nimeona ujumbe tofauti tofauti, lakini pia nimeona vifaa vilivyotumika katika vita za zamani miaka hiyo. Nimebahatika kuona pikipiki aliyotumia Samora, lakini pia nimebahatika kuona vyombo vya wanajeshi, nimebahatika kuona king'ora, nimebahatika kuona vitabu vingi vya waandishi, magazeti ya miaka hiyo. Na nafurahi sana kazi wanaofanya Cultural Heritage Center kuweka hizo kumbukumbu, kwa sababu generation yetu ya sasa hatutoweza kuziona kwa sababu hamna sehemu, lakini kwa sababu amechukua muda wao wa kuhifadhi, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kituo hiki, lakini pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa waziri wa utamaduni na sanaa. Ya, lakini pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya kutoa kuwapa uwezo au kuwapa nafasi au wote wa chini yake kusimamia hivi vitu. Asante.